Nyenyekea mbele zako mfalme wa ajabu, tunapokuwa na shukrani za kukuabudu. Tuna imani ya kwamba popote pahali tumetoka mfalme, pahali umetutoa na pahali umetufikisha na pahali unatuelekeza Bwana, tuweza simama na kusema kweli wewe ni Ebeneza. Asanti kwa sababu ya ujumbe huu ambaye tumekuwa tukiona kutoka siku ya Jumapili tatu zimepita. Na siku ya leo Bwana tunaomba katika jina la Yesu. As you continue using your servant, O God, may your servant be a blessing to your people. As you bless your people, O God, and as we come out of the captivity, my prayer, dear Father, is that you shall save us, O God, in the name of the Lord. Asanti kwa sababu mioyo yetu zimejiandaa kusikia ujumbe wa siku ya leo. Na kushukuru Bwana na kutukuza. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini. Shout amen. Tupigie Yesu makofi. Nina imani ya kwamba we are all prepared to for the continuation of the message ambayo tulikuwa tumeona wiki jana na wiki juzi na wiki ya leo. Coming out of captivity. Tuliona the symptoms of captivity. They are just kwa runinga. Ilikuwa kitu ya kwanza ni premature death. Do you remember? Bwana asifiwe. Peculiar sicknesses. Tumagonjwa kitoka magoti, mugongo, kichwa, kifua, peculiar sicknesses in the family. Na ingine ilikuwa sexual perversion. Lakini tulimalizia na neno hii. That our message, our theme is coming out of captivity. Do you remember? Kutoka ndani ya umateka. Kana kumoko oboine. Amen. Inaweza kuwa ni mateka inayote ambayo tumesema kama mateka saba na zaidi. But tulimalizia na neno katika Jeremiah chapter 31 verses 21-9 to verses 31. Bahari ambayo ilikuwa inasema ya kwamba the days are coming, or the days in those days which are today, which are these days. Amen. What was there? Hawatakula mizabibu mikali. Naye meno za nini? Za watoto zinavunjika. But there was in verses 31. Ilikuwa inasema, the time is coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel. Praise the name of the Lord. Time imefika ya kufanya maagano mapya. Tuache kulirai na maagano ya ancestors. Maagano ya mababa zetu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tukajua ya kwamba tukaagana, tukawa na maagano na Mungu ya kwamba sisi hatutarithi maovu ya wazazi wetu. Amen. I hope you remember Lamentation 5 verse 7. Ilikuwa inasema, our forefathers sinned and they are no more. And we bear their punishment, or we bear their iniquities. Bwana asifiwe. Walitenda dhambi na wakafa, lakini hawakulipa zile dhambi. Na sisi watoto wao, fathers there, that is maguka. Amen. Walitenda dhambi na wakafa kabla hajalipa zile deni ya dhambi. Si mshahara wa dhambi, kuna mshahara wa dhambi. Sasa watoto ambao ni wa kizazi chile, na tukasoma katika Exodus 20 verses 5 downwards, ilikuwa inasema Mungu ufikisha hasira zake kwa kizazi cha kwanza hadi kizazi cha nne. Amen. But I thank God, the last verse, the last word we said, God is making a new covenant with us. See, every one of us has made a covenant with God. Wakati ambapo umeokoka, wakati ambapo umefanya upya uokovu, upya majadili ya maagano yako na Mwenye Mungu, yale ya kale yanaondoka. Praise the name of the Lord. As
we come to the end of this topic. Nilisema ya kwamba I'll continue to see what must be done to free the captive. Ni nini ambayo inafanyika? What must be done so that to free the captive? Bwana asifiwe. Unajua kuna mambo mengi ambayo tumejiingisha katika kujiingisha katika captivity. Wakati mwingine unajua kuna majina za cities, the name of the person, name of the person ambao umeitwa. Amen. Sitaki kusema majina gani kusiwe na majina kama hao hapa, lakini majina ambayo tumeitwa. Zamani nilikuwa nikiona kina mama zetu walikuwa nakutazama, wanakuambia pengine umeitwa kama shangazi yako, na shangazi alikufa. Anasema naona tabia ya shangazi yako, unakaa uyanota mutuo tamutaho tamutuo. Amen. Hii ni kumaanisha jina, name of the person ambayo you have been named, inaweza kuingisha wewe katika nini? Umateka. Amen. Wakati nilipojua hayo, nilipojua ya kwamba mimi naitwa Kimani. Amen. Na nilijua nimeitwa baada ya ndugu ya baba yangu yule mkubwa. Na nikajua ya kwamba huyo ndugu ya baba yangu nilimkuta nikiwa mdogo. Na alikuwa a man of many wives. Get me well. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na alikuwa alikufa, aliuawa na one of the wives, akapewa poison. Kimani wale ambao wameitwa kutoka hiyo generations walikuwa walevi, kwa sababu the man was drunkard. I asked God, nitafanya namna gani ili mimi nisiridhi maovu ya huyo hiyo jina. Amen. I had to make a covenant with God. Hallelujah. Na kama kuna mtu ambaye hakuridhi maovu ya wale ya hawa mababu zetu, it is I. Hallelujah. And I trusted God for my generationals. Wale ambaye hata nao hata ridhi maovu. Hata wewe unaweza fanya hivyo. I'm a living testimony. Whenever, whatever I preach on this altar, ninahubiri wine and I take wine. Amen. If I preach about righteousness, ninazingatia utakatifu. Hallelujah. So, nilijitenganisha na hilo jina. Na nikatenganisha watoto wangu. Amen. Hallelujah. They were young kids. And we made them fast. Hata kama wajui kufasti ni kufanya namna gani. Na tukaambia kwamba wewe Njoroge, sio Njoroge baba yangu. Amen. Wewe ni Njoroge ambaye nakuunganisha na bingu. Wewe Kevin the same, na Esther the same. Hallelujah. Mkikuyu asemaga kuhoya kwa mwaki kule kwa na ke. Hallelujah. I'm not proud, but I'm proud because of the word of God. But what I have seen my children going on, ni yale makubaliano, the covenant that I covenanted with God, me and my wife. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo saa zingine, you can find yourself in captivity kwa sababu ya jina lako. Hallelujah. Father, I sanctify the names represented here. Even the names that are watching at us, I sanctify them. Those who have been listening and taking going on with our topic, katika jina la Yesu, inua mkono wako wa kuume juu ya kichwa chako. Natangaza ya kwamba jina lako ilikuwa ni nani. Nalitenganisha na ambayo uliitwa. Awe ni mhubiri, awe ni mlevi, awe ni na aina gani. Wewe na kuunganisha na bingu, na roho wa Bwana. Hautalipa deni ya hao katika jina la Yesu. Jina lako limeoshwa sasa. Limekuwa sanctified. Mambo ambayo inakufuata kwa sababu ya jina, tunaitenganisha na wewe katika jina la Yesu. Sema amen. Praise the name of the Lord. What significant things were done during your birth?
which was not godly. Unajua, kuna pengine ulizaliwa, haujui ni nini ilifanyika. What significant things were done during your birth, which was not godly. Kuna mambo pengine utendeka wakati mtoto amezaliwa. Hallelujah. Inafanyika mambo ya kiutamaduni ambaye sio ya kiungu. Inakuandama. Kila wakati napo endelea hatua tatu mbele, unarudi hatua ine nyuma. Ninakataa katika jina la Yesu. Chochote iliyotendeka kutoka uzalio wako, uwe mtoto, uwe mzee, uwe mama, katika jina la Yesu na kutenganisha katika jina la Yesu. Inua mkono wako wa kulia, rudia nyuma yangu. Sema mimi, pahali nilipozaliwa, sijui ni wapi, lakini chochote iliyotendeka kinyume cha mapenzi ya Mungu, najitenganisha naye katika jina la Yesu. Shout amen. Watu wengine, wakati wetu wa zamani wa ujana wetu, tulipenda magazeti sana. Lakini pahali tulipenda zaidi ni The Stars. Si mnajua The Star? Praise the name of the Lord. Kusoma Star. Amen. Either wakati ulizaliwa, na kumbuka zilikuwa zinaitwa Taurus, ngombe, zijui nini. Na bado zijui kama zinakuwa hata siku hizi. Do you love reading those stars? Hata saa zingine ukisoma hiyo star inakwambia kwamba siku ya leo utapata pesa. Na unaamini hivyo. These are not godly. Hallelujah. Watu wengi wameangamia kwa sababu ya kusoma hizo nyota. Si stars ni nyota. Na watenganisha na those stars. Even when you are reading the magazine, macho yako yafungike kwa sababu ya hizo star. Isisome hayo. Isikubaliane na hayo. Hiyo ni mambo ya kiuchawi katika jina la Yesu. Sema amen. Praise the name of the Lord. What are the idols in your father's compound and altars raised? Ni nini? Idols ni tumiungu ambayo imewekwa katika compound ya baba yako. Hallelujah. You remember in Judges chapter number 6, Biblia inasema ya kwamba inaongea juu ya kijana aliitwa Gideon. Wakati Mungu alimuita, alimwambia kwanza bomoa the idols of your father. Amen. Na alienda akaibomoa. Ilikuwa imejengwa. It is in Judges chapter 6 verses 15. Ilienda, ilikuwa imejengwa katika shamba lao. Alienda akaibomoa. Amen. Hallelujah. Mungu akamnenea akamwambia atoe sacrifice kwa sababu ya hiyo miungu ambayo imetengenezwa shambani mwao. Na akatoa. Amen. Baadaye akaambia usiwache hiyo shamba, hiyo pahali ya hiyo altar, usiwache pakiwa wakafu. Occupy it with an altar of God. Hallelujah. Tunabomoa kila madhabahu. Pengine haujagutuka ya kwamba mababu zako, wengine walirithi mashamba ya mababu zao, hata generation kutoka ya ine juu, na iliweko altars za kishetani. Ninatuma moto wa Mungu katika shamba na nyumba yako. Inua mkono wako juu. Natuma moto pale wa kubomoa kila madhabahu ambaye ni ya kishetani, iliyojengwa ya kudhihirisha shetani na kuinua shetani. Na ibomoa katika jina la Yesu. Na ninapo ibomoa, hatitawacha hivyo. Tunajenga madhabahu ya kiungu itakayonenea generation to generation. The Bible says the blessings of God goes to the thousands and thousands of generation. May that altar isimame katika generation wa elfu na elfu katika jina la Yesu. Shout amen. Praise the name of the Lord. Have you been to any white garment church? Unajua kuna wengine wametembelea white garment church. I know you know what I'm saying.
Bwana asifiwe. Kuna pahali pengine watu kama pahali tulitoka, tulipitia, tukifika, tukiuja Nairobi, Subukia, kulikuwa mahali ambapo mama frani kwake kulikuwa na buzi zimejaa kwa compound, na she was wearing a white garment cloth. Amen. Na watu magari ilienda pale, magari mingi. Amen. Kama umesha tembelea, either uliperekwa ukiwa mtoto. Amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Inaweza kuwa ilikuingisha katika captivity bila kujua. Amen. Wengine walienda wakaombewa na tuvitambaa ya yellow, ya green, ya white. Amen. Praise the name of the Lord. I know you are here, but you have made a covenant with God, a new covenant with God. You are coming out of that captivity. Katika jina la Yesu, napanguza kila majozi, na kila maji uliopewa, na kila ulimi ambao uliongea kinyume chako, na kuambukizwa na those white garment people. Maroho ambaye ni ya kupooza, maroho ya magonjwa, maroho ya captivity, na yangamiza sasa. Natuma neema ya Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu zikaharibu kila maneno ambayo ilineno kinyume chako. Katika jina la Yesu, pokea neema ya Mungu, pokea udhirihisho wa Jehova Mungu. Katika jina la Yesu, wabatizwa sasa na moto wa Bwana. Katika jina la Yesu, in Jesus name. Do members of your family drink heavily? Katika familia, do they drink? Unajua kuna kunywa pombe, lakini sio kunywa sana. Lakini wengine kunywa, members of the family wanakunywa, wanajikojolea, na ni mtu mzima. Amen. I remember one time I went for a mission in Naivasha. Nikakutana na mtu, mama mmoja alikuwa mwimbaji. Akaniambia, mhubiri, niombe kwa sababu mume wangu kila siku, kila usiku anakuniaga kwa kitanda. You can just imagine. Oh God, praise the name of the Lord. Sikuona urevi pale, niliona captivity. And I thank God, because later on sometimes baada ya siku chache tulipatana na yeye. Akaniambia kwamba siku hizi hakunywi. Ninatangaza katika jina la Yesu, familia ambaye ina ukoo ya kunywa pombe zaidi hata kidogo, na kuvuta bangi na sigara na maovu yoyote ya kishetani, natangaza siku ya leo, wewe mzee uokolewe. Natangaza siku ya leo, naweka uadui baina ya wewe na pombe, baina ya wewe na sigara, baina ya wewe na bangi, and every kind of drugs. Katika jina la Yesu, wengine wamerithi kutoka kwa wazazi, wengine wamerithi kutoka kwa the ancestor. Ninakutenganisha wewe, wewe nao nitazama, wewe ulio hapa kanisani, ninakutenganisha na pombe katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Unajua, miaka zingi zamani ya 80s nilikuwa upande wa Western. Kuna mzee mmoja alikuwa akienda kwa bar, anasema ya kwamba pombe ziweko kwa crate kama zitoshane na yeye. Yaani crate ziweko kwa the level, the height, akisimama hivi zitoshane na yeye. Sasa baadaye anapea kila mtu. Baadaye akikunywa anakojoa huku kwa bar. Lakini kwa sababu amenunua zile pombe, oh God, praise the name of the Lord, hawezi kaulizwa. Lakini kwa sababu ya hayo, laana ikashika hiyo familia. Today I used to know those people, lakini nobody in that generation ambaye yuko uhai. May the Lord have mercy upon us. We are not going to inherit the curses of ancestors. Katika jina la Yesu,
Hallelujah. I set you free from that captivity of drunkenness. Praise the name of the Lord. Do members, have you ever practiced occultism? Or have you been to a native doctor and what was done there? Unajua, kuna watu ambayo wametembelea the native doctors, which doctors? Wengine wamekatakatwa katika miili zao. I know they are there. Amen. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu damu ya Yesu ilivutilia mbali kila michoro na kila mikato katika jina la Yesu. Natangaza siku ya leo, wewe uliopelekwa, wewe uliojipeleka, navutilia mbali kila michoro ambayo ilichoro pale. Tulisoma last time about the cartoons kuandika miri. Ninatangaza siku ya leo, may you be out of that captivity. Hata the drawings, if they are there, ninazipanguza na damu ya Yesu. Nimewaambia ya kwamba sikubadilisha jina yangu nikaitwa Kamau, ni bado nilitwa Kimani, yule ambaye aliitwa yule jina pale. Lakini nikaitafisha, nikaitenganisha na jina la yule. Amen. So, hiyo michoro ambayo umechoro kwa mwili, naitenganisha na makusudio yake katika jina la Yesu. From today, na apply the blood of Jesus upon your body, upon those drawings, in the name of Jesus. Whatever that happened in that witch doctors or native doctors, it shall not affect you. It shall not affect you again. After your generation, watoto wako, na ndoto mbaya ambayo umekuwa kiota juu ya kutembelea pale, naziondoa. I replace them by the power and authority that God has drawn upon me. I replace your dream with the visions to build the body of Christ. In the name of Jesus. Kama unakubaliana hii, inua mkono wako juu. Sema nimekubali. Nimekubaliana na hayo. Ya kwamba tukitoka leo, ndoto mbaya haitaniingia tena. Nitapata maono ya kujenga mwili wa Kristo katika jina la Yesu. Come out of that captivity in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Neno linasema hivi katika Matthew chapter number 12 verses 43. Matthew chapter 12 and verses number 43. Mapepo yametoka, comes out of a man. It goes through the alit. Praises through the arid places, looking for lust, and does not find it. Then it says, I'll return to the house I left. When it arrives, it finds the house unoccupied. Praise the name of the Lord. Chochote ambaye imetoka ndani yako ambaye ni of, I replace it with the word of God. I replace it with the word of God. Ninawachilia nguvu za Bwana, za neno la Mungu, ambaye kila wakati utapenda kusoma neno, utapenda kusikia neno. Kwa maana chochote ambaye imetoka inaenda katika nyikani, inarangaranga pale nyikani, inarudi nasema wacha turudi tena pahali ambapo tulitoka. Ninatangaza ya kwamba hii marango na marango yako, popote ambaye hizo uchafu imetoka, haitapata nafasi. We now replace it. We occupy it with the word of God, with the spirit of the most high God. Katika jina la Yesu. Inua mkono wako. Inua mkono wako sasa. Father, in Jesus' name, may the word of God be replaced in the mind and the souls of these people. Katika jina la Yesu. May they be occupied. May they be busy worshiping you, O God, reading and listening the word. Kutoka leo, pepo ambaye zilikuwa zinamwandama, zingine zilikuwa zinakomaa, zingine zilikuwa zinaingia upole upole, ninazitangazia
He spoke to me, oh God. Ukaniambia nienendee watu wako. How to come out of captivity? Coming out of captivity. They have come out of captivity. Captivity of sickness. Katika jina la Yesu, natangaza ya kwamba kuanzia siku ya leo twakuinulia mikono yetu. Sisi na watoto wetu, sisi na wazee wetu, sisi na familia zetu, hata wazazi and those that relate with that. Ya kwamba kutoka leo hakuna pepo itatubandama tena katika jina la Yesu. Iwe ni magonjwa, iwe ni kila aina ya kipepo, na itangazia ya kwamba haitapata nafasi. May your soul be occupied, may your heart be occupied by the word of God. Hata pahali palikuwa pamegonjeka, magonjwa ya kinira, nasema pae occupied by the health of God katika jina la Yesu. Kila migongo ambayo imekuwa ikiuma, kila shingo imekuwa ikiuma, kila kichwa imekuwa ikiuma, tumbo ambayo ina ufimbe katika jina la Yesu, magoti na viuno, na inenea ya kwamba the health part of God shall be upon you in the name of Jesus. Na kila ngome ya kutupiwa, ya kujireta, ya kuletewa, ya kuzaliwa naye, Lord, shekaraba gandari baboria, rema mariando bozeka, laka tarabazaya. Lord, I pray, replace them, oh God. Their coming here today is not in vain. Father, in Jesus' name, waokolee watoto wao, waokolee wazee wao, waokolee mama wao, hata wazazi wao, waokolee, waokolee, waokolewe, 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 waokolewe. Let this move walk upon you, walk upon you katika jina la Yesu. Mapepo na kutangazia, shetani umechanga changa, umeranda randa katika nyikani pahali tumekutupa, umetazama na kuona hakuna pahali pazuri, unataka kurudi tena. Utakaporudi utakuta marango yamefungwa katika jina la Yesu. Marango za usherati, marango za upuvate, marango za kukosa, marango za kunywaji wa pombe, imefungwa. Natangaza imefungwa. Naweka kufuri, naweka kufuri ya kufunga marango zote ambaye ni za kishetani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hallelujah. Shout amen. We are coming out of captivity. Whether the devil likes it or not, we must come out of it. Hatutashinda, hatutaishi na matabu. Hatutaishi na makubaliano ambayo ilikubaliana na wazazi wetu wa kale, ambayo ilikuwa ni ovu. Tulisema na tukatangaza Sunday ya kwamba chochote ambaye mababu zetu na mababa zao walikufa na walitenda mazuri, hawakulipwa, hiyo ndio tunalipwa. Natangaza chochote ambaye babu yako alikufa kama hajalipwa, alisaidia maskini, alisaidia kanisa, alijitolea katika mwili wa Kristo, akafa kama hajalipwa, pokeeni hayo, pokeeni hayo. Wengine hata wajui alifanya namna gani, lakini yale mazuri ambayo walitenda, that belongs to us. But what is evil does not belong to us. Whatever is negative, tunaikanyagia chini, chini ya miguu yetu, katika jina la Yesu. Neno inasema katika Colossians chapter 2. Colossians chapter 2 and verses 13. Inasema hivi. When you were dead in your sins and in the uncircumcision of your sinful nature, God made you alive with Christ. He forgave us all our sins. 14. Having cancelled the written code with its regulation
that was against us and that stood opposed to us, he took it away, nailing it to the cross. Hebu turudi verse 13. Tulipokuwa tumekufa katika dhambi. Amen. With our sinful nature, Mungu akatufanya akatuweka uhai ili katika Kristo. Akasema he forgave us all our sins. Dhambi zetu tumesamehewa. Na kama tumesamehewa, Biblia inasema yoyote ambaye amebarikiwa, nobody can curse him. You are blessed of God. Na kama ulilaaniwa na baba zako, Biblia inaniruhusu ya kwamba nikubariki. Kwa sababu Reuben alilaaniwa na Jacob in Genesis 49 verses 3. Akalaaniwa kaambiwa kwamba hautatherema. How do I therema? Amen. You are my firstborn, my might, my might, the first sign of my strength, exerting in honor, exerting in power. Verses 4. Turbulent in the waters, you will no longer excel. Akalaaniwa kaambiwa, you will no longer do what? Lakini Musa akaja. Musa akaja akiwa generation ya pili. Katika Deuteronomy 33. And verse is number, I think, 3. Let's check Deuteronomy 33. Let's check verses 4. Verses 5. Yes. Verses 6. Deuteronomy chapter 33, verses 6. Kumbuka, Reuben amelaaniwa. Akirodoka kuigego therema. Itheki utikerumi. No Musa agioka. Akaja akasema, Reuben, live and not die. Nor his men be few. Nina mamlaka ambaye Bwana amenitukinikia. Ya kwamba, kama ulilaaniwa na mababa zako, nina kubariki. Kama alisema ya kwamba hauta enea, hauta therema. Hallelujah. Nina tangaza ya kwamba utatherema. You are blessed of God. I decree the blessing of God. I decree and declare the blessings of God upon your life. It doesn't matter whatever your father said, whatever your grandfather said to your father that has been dropping down. Wengine wameraaniwa na mababa zao. Lakini nina mamlaka. Nasimama katika madhabahu haya ambaye imeitanishwa na Mungu ambaye ni takatifu, na waachilia baraka za Mungu. Inua mkono wako juu, pokea baraka hii. Haijalishi ulilaaniwa namna gani, haijalishi ulisemwa namna gani, haijalishi imekuwa namna gani, lakini natangaza nyumba yenu kama kuja kuwa na gari, kujaendeshwa gari yako, sio nyumba yao. Wewe utaendesha kwako. Nyumba yenu kama mjakuwa na shamba, wewe sio nyumba yao. Kwako kutakuwa na shamba. Nyumba yenu kama mjai jenga, natangaza ya kwamba chochote ambayo nilaaniwa, ambayo inateremuka, the sins of iniquity that coming from up high, going down to the fourth and the third and second and first generation, I disconnect it now. I take the scissors of the Holy Ghost. Nachukua makasi ya Roho Mtakatifu. Natenganisha wewe na hiyo kitovu. Kuanzia leo, kitovu hii and those veins haita communicate na wewe tena. Katika jina la Yesu, inua mikono yako miwili juu. Ambia Bwana unahitaji baraka hizi. Hizi baraka ni zako. Nina imani ya kwamba kila nyumba ina mambo inapitia. Kila nyumba ina mambo inapitia. Na sasa natangaza, I decree that the blessings of God be upon you in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kama utaweza kusimama, hii ni mzuri kwako. Hii kutenganishwa na dhambi, kutenganishwa na laana, kutenganishwa na kila kitovu, ninakutenganisha. Oh my God. Kurama zekere bashanda
In the name of Jesus. Ukitaka kujishikamanisha na madhabu hii na hilo neno ni wakati mzuri wa kujishikamanisha katika jina la na uamini, uamini, you believe. Oh, remaya ndobozeka reketere bobozeria rinai ribashantarabazaya makataya ndorobozeka ntaya. Matangaza siku ya leo twajishikamanisha na hili neno, twajikatanisha na kila kitovu, twajikatanisha. Bwana wa rehema, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Makasi haya ya roho ninaishika, ninaishika na kukatanisha kila kitovu katika jina la Yesu. Chochote inaandama wewe, haijalishi ulizaliwa wapi, haijalishi hata kama hukujua baba yako, haijalishi hukujua mama yako, lakini chochote ambayo imekushikamanisha ninaitakataka, ninaikatakata, naikatakata. Nachukua makasi, makasi ya roho. Haleluya! Hii kitovu ni nzito sana. I now, God, ask for your help. Holy Spirit of God, I seek upon your help. Oh Lord, yes, yes, I take the axe. Ninachukua shoka. Neno inasema Jehova utatufanya kuwa nyundo, kuwa shoka ya kuharibu mataifa. Ninakuwa shoka, nachukua shoka na kukata kila minyororo, kila minyororo, kila minyororo. Every chain, every chain, I cut it from this side, from this side, from this side, from this side. Rishe karaba yanda makata yando bozekere baba yando shekerere mayanta shakaraba gandari baboria makurianta rabazaya. Katanisha, kata hata ile ya ujui, yale unafikiria imeandama nyumba yenu. Wewe Mungu alikusudia uwe zaidi ya pahali ulipo sasa. Haukuwa pahali ambao upo, sio pahali makusudi ya Mungu ilikuwa. Neno inasema katika Job, if you are willing and you are obedient, if you are willing and obedient, even now the Lord can restore you. My God, these people are willing, these people are willing. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Neno la Bwana lasema ulitenganisha. Oh God, sheta yando buzika litaya ramayanda. Lord, disconnect these people that has given their sacrifice, Lord, for connecting themselves with you. I stand as a priest of the day. Father, in the name of Jesus, accept this sacrifice of today, Jehovah God, to disconnect your people from any ancestral curses, anything that God, they have been tying them. Oh Lord, nimeona shoka kubwa sana ikikata minyororo, minyororo ambayo imekuwa imetufunga. Neguo tothereme aya minyororo ya tabu, minyororo ya magonjwa, ninaitangazia toka leo, tunaikatakata, tunaiharibu, tunaiharibu, tuna disconnect hiyo minyororo kutokana na ini yetu katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo, hata kama tumeitanishwa na ukoo huo wetu, lakini kutoka leo, chochote ambaye ni ovu, chochote ambaye ilitendeka, makubaliano iliyokubaliana na watu ambaye ni wa zamani, tunakataa, tunakataa, tunatenda kinyume ya makubaliano hayo kutoka leo, kutoka leo.
us and our generation, us and our children, we are sanctified in the name of Jesus. Neno likasema katika Colossians 2:14, pale msalabani Yesu akatunganisha msalaba, akakonganisha msalaba, and having cancelled the written code, aka cancel kipengere ambaye tulikuwa tumeandikiwa na shetani, akaivutiria mbali hiyo kipembere kitengere ambaye that was against us and stood opposed to us, he took it away, he nailed it to the cross. Sasa pale msalabani madhambi zote, kunyaganywa kwote, magonjwa yote, chochote shetani alistakia familia zetu, kuanzia leo pale msalabani Kalvari, tazama Yesu ametundukwa msalabani, damu yake inatiririka, damu yake inatiririka na kuvuta kila kitengere ambaye ilikuwa imesemwa, imeandikwa kinyume cha sisi, kinyume cha kuishi. Kuanzia siku ya leo, popote ambayo imekuwa kinyume, na itangazia iondoke. Wengine pesa zinaingia mifukoni, mifuko zinakaa kama zina mashimo. Wengine zinaingia katika pase, zinakaa kama ziko na mashimo. Natangaza siku ya leo, yoyote ambayo ananisikiza, yoyote ambayo ananiona, kuanzia leo pesa hazitapata mashimo, hazitapata mashimo. Pesa zako sio za magonjwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kubali hii, chukua hii. This belongs to us. This is the most great, the greatest one. Above everything, kukua disconnected na lineage ambaye ni ya umaskini, umaskini wa kiroho, umaskini wa kiasri, katika jina la Yesu. Ninatangaza wengine wako na makesi kotini, natangaza siku ya leo, Jehova, you are our advocate, Jesus. My father, lead them there, lead them there. Natangaza hiyo kesi imemalizika, imevutiliwa mbali na umeshinda, katika jina la Yesu. Inua mikono yako tena, ambia Bwana ni asanti. Kila kipengere, kila kipengere iliyoandikwa, oh Jesus, hallelujah. Neno la Mungu lasema katika Isaya 49 verses 24. Isaya 29 verses 24 inasema hivi, can plunder be taken from warriors, or captives rescued from the fears? Na kumwisho kuna question mark. Yehova anauliza, mateka wanaweza kunyakuliwa kutoka kwa wahodari wao, ama captives rescued from their fears, walioshikwa mateka kama wanaweza okolewa kutoka wale walioshika mateka? Verses 25, but this is what the Lord says, hivi ndivyo Mungu asema, yes, captives will be taken from warriors. Anasema ndio, walioshikwa mateka wanaweza ondolewa kutoka matekani mwao. Kama umeshikwa maturi, kwa umeshikwa mateka, watoto wako walikuwa wameshikwa mateka, the word of God says it is possible for captive to be retrieved. I take power and authority to retrieve any captive ambaye ameshikwa mateka, mateka aina yoyote, mateka aina yoyote, kila aina ya mateka, kila aina ya mateka. Jehova unasema ndiyo, Yesu,
ya kwamba inawezekana. Mateka ambayo alishikwa mateka, haijalishi kama umekolea ndani, haijalishi umeishi miaka mingani. Wengine wanasema they are addicted to drugs, wengine wanasema they are addicted to alcohol, but hiyo ni mateka. Neno la Bwana asema yeye, Mungu asema yes, it is possible for captive to be relieved now in the name of Jesus, in the name of Jesus. Leo ni siku ya kutoka matekani, na tunatoka, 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 tunatoka. Mateka ya magonjwa, mateka ya kila aina, neno lako nasema it is possible, it is possible, it is possible. Wewe unajua ni mateka gani ambayo imekuangamiza. Unajua pengine shamba yako unapolima haina mavuno, wa Midiani wanaingia wakati wa mavuno, wengine mashamba zao michanga zile zimeraniwa, zilizikwa vitu ndani. Lakini nasema, neno inasema Mungu auliza swali, mateka huu anaweza ondolewa katika umatekani? Anasema ndio. Hiyo umateka, natangazia shamba zenu na kila nyumba zenu, chochote ambayo imezikwa, ninapotazama na macho ya kiroho naona manyoya imezikwa mlangoni, ninatangaza wewe manyoya ambayo riziko usiku. Ingine naona mkia ya ng'ombe imezikwa katika boma, ninatangaza siku ya leo ya kwamba ng'ombe zitaonea, ng'ombe zita, ng'ombe na buzi itaonekana na itazaana katika jina la Yesu. Na kila hiyo manyoya ambayo imezikwa, ninaasha moto, ninaasha moto, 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 manyoya pata moto, pata moto, pata moto, pata moto, fire now, fire now, fire now, fire now, fire now, katika jina la Yesu. Waachilia watu ya Mungu shetani, waachilia, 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 katika jina la Yesu. Oh God. Ba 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 ba. Every terminal disease, sicknesses, I command you, the report of the doctor, yes, they reported that. But your report now, Jehovah, you are saying, you are our healer. You died for us. By your stripes you are healed. And now in the name of Jesus, every terminal disease, come out of your people, the people of God. Katika jina la Yesu, even hypertension, even diabetes, even arthritis, any type of disease, any time, the Bible says, by the stripes of Jesus, you are healed. Be healed now. Be healed now. Kila aina ya magonjwa ni mateka. Sasa toka ndani ya watu. Toka ndani ya watu. Sasa simama kwa miguu zako. Kwa dakika mbili ambia Bwana ni asanti. Tell the Lord thank you. Tell the Lord thank you. If you can raise your hands high to God, in surrender it to God. Tell the Lord thank you. Thank you for releasing us. Thank you, Lord. Oh, Jesus. Thank you.
katika jina la Yesu. Na kushukuru Bwana, it's not in vain for us to be here today. You have released us, O God, from every type of captivity. We thank you. My Father, my God, let this healing, O God, be permanent. Be permanent. We are raising our hands to you, God, in form of surrender to you. We surrender before you. Lord, you are wonderful God. You are Jehovah. We thank you. We thank you. Lord, as far as you have listened to us, as the psalmist said in Psalms 116, 1, 2, 3, 4, kwa sababu lisikia kilio changu, na ukasikia sauti yangu, ukaniondolea minyororo ya kifo iliyo nikuwa imenizingira, nami nitaishi nikikuita Yehova. Oh Lord, we thank you. Thank you for healing men and women. Thank you, Lord. Accepted curses on us, on us, on our behalf. We detach ourselves from those ancestors' curse. In the name of Jesus. Father, in Jesus' name. In praise, oh God, occupy us with your word. Occupy us with your love. Occupy us, Lord. Our soul, Jehovah God, with your love. In the mighty name of Jesus. Nakupenda na kuabudu Bwana. Baba Alehema, nimetangaza yale uliniitia. Sasa mfalme wa ajabu, may you make for up, O God, that your word may be fulfilled. In the name of Jesus. Those that have been in captivity, Father, all of us, in one way or another, we have been in captivity. Father, we thank you. We thank you, Lord. Tumetoka ndani ya umateka. Ambaye tulingia bila kujudia. Ambaye tulingizwa. Bwana wa rehema, tunakushukuru. We love you. We love you. We love you, Lord. We love you, Jehovah God. We love you, Lord. In the mighty name of Jesus, we worship you with thanks. Amen. Unaweza kuwa hapa na hujaokoka. Unatamani Mungu akuokoe. Hakuna mateka mabaya na zaidi. A strong captivity kama kutookoka. Kama mateka ya dhambi. Are you there? As I wind up, we pray together. Just raise your hand if you are there. If you are there na ungependa kuokoka. Pengine ulirudi nyuma. Ungependa kuyana maisha yako kwa Yesu. Amen. Thank you, Lord. Father, as Aria, your servant had declared the blessings of God, I still continue declaring the blessings of God upon these people. They are protected. Let them be covered, O God, by the blood of Jesus. Their covering is uncompromised in the name of Jesus. That, Lord, hawa watu hawataangamia, hawatashikwa hata na magonjwa ambayo inazingira dunia mzima ya COVID. Katika jina la Yesu. Jehovah, na wazingira na ukuta ya damu yako. Nyumba zao, biashara zao, mashamba zao na roho zao, ukawakaisha katika jina la Yesu. Asanti kwa sababu natenda hayo. Kuna wale wanatutazama katika Facebook na YouTube. Tunawaombea. Wengine Bwana walikuwa katika matekani ya magonjwa. Tunawakabidhi mikononi mwa Mungu. Tuomba ya kwamba Bwana ukawafikie. Tuatuma neno la unabii. Kama vile Zaburi 107:20 inasema, ulituma neno la uponyaji na likaponya. Sasa natuma neno la uponyaji pahali umeketi, pahali umelala, either in isolation, either in the ward, either in your bed. I pray for you that God may heal you. And thank you, dear Father. Let this healing be permanent. Lord, I thank you. Wale ambaye hawalali usiku
ambaye Bwana wamekuwa na ndoto ambaye sio harani za kukimbizwa, za kupigwa. Lord, as we prayed, we replaced them with the visions and dreams to build the body of Christ. And our dear Father, I release the blessings of God upon your people and the coverage of the Holy Ghost to be upon them and the face of God to shine upon them now and forevermore. In the name of the Father God, the Son, and the Holy Spirit, shout Amen. Tupigia Yesu makofi.